na ulimwengu wa roho, sawa? Ulimwengu wa roho huwa unasubiri kile kitu ambacho mwanadamu anakitamka ili ukitekeleze. Amina, eh? Amen. Ulimwengu wa roho, naomba unoti, ulimwengu wa roho unasubiri mwanadamu anatamka nini ili utekeleze. Yesu akamwambia Petro, akasema kwamba wewe ndiwe Petro, nitakupa funguo za ufalme wa wapi? Wa mbinguni. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote ambalo utalifunga wewe duniani, mbingu zinatekeleza. Sio hivyo? Amen. Lolote ambalo utalifungua duniani, limefungua mbinguni. Kwa maana nyingine ya kwamba mbingu zinakusubiri Petro useme neno ili zitekeleze. Haleluya. Amen. Imani. Sio watu wa kawaida. Sio watu wa kawaida. Msijichukulie tu simple, watu wa Mungu. Msijichukulie simple. Msichukue kirahisi. Kwa hiyo mbingu zinakusubiri utamke neno kwa habari ya mtihani wako unaokuja. Utamke neno. Na usipotamka maana yake asifanyi kazi. Mungu anakuangalia, anabaki na uwezo wake wa kusaidia, haujasema. Kwa hiyo maneno yako yana nguvu ulimwengu wa roho. Amina. Amina. Hebu tusome ile Isaya 45. Ninaruka ili niweze kwenda na muda. Sisi wale bwana tukishana najikuta. Isaya sura 45 mstari wa 11. Isaya sura 45 mstari wa 11 unasema, Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu na habari za kazi ya mikono yangu. Haya niagizeni. Hapo. Haya nifanyeje? Niagizeni. Kuagiza ni kufanyaje? Soma Kiswahili. Mimi Kiswahili nilikuwa sipo vizuri sana, na nimefaulu. Kuagiza ni kufanyaje? Haya niagize. Mungu ameruhusu tumwagize kwa habari ya wanawake. Manake kwa habari ya mapenzi yake ambayo yapo kwenye Biblia. Tumwagize. Kumwagiza mtu haumuombi, sio hivyo? Huwezi kumwagiza mtu kumwambia bwana naomba. It is like a command. Sawa? It is like a command. Niagize. Manake usipomwagiza ananyamaza. Manake usipoomba anafanyaje? Ananyamaza. Kwa sababu Mungu ni roho. Ili aweze kuoperate katika dunia hii inayoonekana, lazima aingie ndani ya kiumbe. Hata shetani, mapepo ni roho zile. Kwa hiyo haziwezi kuoperate bila, kwa sababu hazina mwili. Kwa hiyo inabidi ziingie ndani ya mwili ili ziweze kuoperate. Kwa hiyo Mungu hata kama anaona Vwawa kuna majanga, watu wanauana, kuna vitu vinaendelea, hawezi kufanya jambo kama hatapatikana mtu wa kutamka. Never. Hawezi kufanya jambo kwenye ukoo wako, kwenye familia yako, kama kuna kitu kinaendelea sio kizuri, hawezi kukiondoa kama hatapatikana mtu wa kusema hapana. Hawezi kukiondoa. Kwa sababu mipaka yake, yani Mungu anaheshimu sana mipaka hiyo iweka yeye mwenyewe. Ameshajiwekea kwamba siwezi kufanya duniani bila mwanadamu. Kwa hiyo asipopatikana mtu wa kuomba kwa familia yako au ukoo wako, kile kitu kitaendelea kuwatafuna mpaka atakapopatikana mtu wa kusema sasa basi. Bwana asifiwe. Amen. Kwa hiyo hata hiyo hali ulionayo wewe, usipofika mahala pa kuikataa kwa kinywa chako, itaendelea na utakufa, utaenda mbinguni, utamuuliza Mungu, ilikuwaje mbona
anakwambia nilikupa funguo za Baba mbinguni. Haukufungua mwenyewe. Mamlaka ulikuwa nayo, jina la Yesu ulikuwa nalo. Mbona haukusema? Tusilaumiane. Bwana asifiwe. Tusilaumiane. Kwa sababu nilikupa funguo, ulikuwa nazo mkononi, ulikuwa unatembea nazo, hujawahi kuzitumia. Amina. Mungu ameruhusu tumwagize, ameruhusu tuombe sawa sana mapenzi yake. Mapenzi yake yako kwenye Biblia, ukiyaelewa unamwagiza, Mungu anafanya. Amina. Hebu soma tena kitabu hiki. Soma tena Yeremia 31:9. Yeremia 31:9. Yeremia sura ya 31 mstari wa 9. Ndio. Watakuja kwa kulia na kwa kuomba na kwa maombi nitawaongoza. Nitawaendesha penye mito ya maji, katika njia iliyonyooka. Katika njia hiyo hawatajikwaa. Amen. Maana mimi ni baba wa Israeli na Efraim ni mzaliwa wa kwanza wangu. Amen. Watakuja kwa kulia na kwa kufanya na kwa maombi na kwa kuomba, nami nitawaongoza. Ila